kuja na vile wamesema. Mumeunga mkono tuungane. Tumesema ni azimio na One Kenya tuwe pamoja. Na vyama vyetu vyote kutoka chama cha UPIA, chama cha UDM, chama cha KANU na vyama vyote tukae pamoja ndani ya nyumba yetu ya azimio. Ndio sasa safari hii hatutaki Uhuru Park ya bandia, tunataka ile inasimamiwa na Martha Koome pale. Hiyo ndio ya haki na hiyo ndio tunataka sasa kuhakikisha itafanyika safari hii, ama ni namna gani? Ni wangapi wanakubaliana na mimi tunataka ya haki? Ikiwa imeungwa mkono na Wakenya wao, tumekubaliana. Mimi nataka nichukue nafasi hiyo kuwashukuru nyote. Ningependa sasa tu nimwalike chairman wa chama chetu Bwana Nzuya akuje atu introduce kwa officials wale wapya, alafu nimrudishie program yake. Asante. Mungu awabariki na Mungu awa